Thank you.
Sunday. Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru kwa imbaji ambao wametoka wimbo mawaziri mfalme. Hakika wako na sauti nzuri na nyimbo nzuri za kutukuza Mungu. Na tunachukua nafasi hii ili tuwalike kwa ajili ya kipindi chetu cha jioni jema. Jioni ya Sabato ya Bwana takatifu. Na Bwana huyo ni Yesu. Na hivyo tunashukuru kwa ajili ya Sabato yake. Na hivyo kabla hatujaanza fundisho la jioni ya leo, ningependa ni kwamba niwaalike wote tupate kuomba na ili wote barikiwe kwa pamoja tunapoingia katika fundisho jioni ya leo. Na tunashukuru Mungu kwa ajili ya Sabato yake takatifu. Basi bali popote ulipo, inamisha kichwa, tunaomba. Tuombe. Baba yetu uishe mahali pa juu, jina lako litukuzwe.
Tunakushukuru kwa sababu ya neema zako na fadhili zako. Tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia nafasi jioni ya leo tuweze kuendelea na mafundisho ya Biblia. Tunashukuru kwa huduma malaika tatu ametukabidhi kama kanisa lako kipindi cha mjono duniani ili kuonya ulimwengu na pili ujumbe ambao uko na neema na rehema nyingi unaotaka kuokoa ulimwengu. Bwana, nashukuru kwa ajili ya sabato yako takatifu. Tujali kila moja kuitunza sawa sawa na mapenzi yako. Neema yako ikitutosha, tukipokea mibaraka na utakaso pia wa sabato. Zaidi mno, tutumie watumishi wako kama vyombo vyako kwa ajili ya utukufu jina lako. Uwe pamoja nasi tunapoanza hadi tamati ya kipindi katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu tunaomba na kuamini. Amina. Amina. Basi wapendwa, naomba niseme ya kwamba tumekuwa tukiangalia kitabu cha Danieli ambacho Yesu alituangiza na kwamba tuweze kuzidi kukisoma. Na tukawa tunaangalia kitabu cha Mathayo na mtumishi. Na ukiangalia mstari wake ni wa 14 na hata 15. Andika na shai. Kitabu cha Mathayo 24. Check 1 2 1 2. Haya, sawa, endelea. Aha, kitabu cha Mathayo 24. Alafu nahitaji mtu mmoja tu aje hapa na simu nzuri ama na torch na kuje na kiti ili amulikie msomaji wa Biblia. Tafadhali. Naam. Sawa, endelea mtumishi. Mathayo 24 mstari wake ni wa 14 na 15. Hii inasema, tafadhali mtu mmoja tu kuja kwa ratu, chukua kiti. Tulia pale, kuna msomaji umulikie. Haya, soma mbishi. Hii 24:14 Mathayo inasema. Inasema. Tena habari njema ya ufalme. Ita. Itahubiriwa katika ulimwengu wote. Kama hapo mali tunahubiri. Kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo. Na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hivyo kabla historia dunia kufungwa, Yesu akasema habari njema ya ufalme inafaa iende dunia mzima. Sasa akasema Yesu ujumbe ambao utapeanwa kile cha mtu duniani kabla historia dunia kufungwa unafaa utoka kwenye kitabu gani? Mstari wake nipo na 15. Hii inasema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu. Yesu akasema wakati tutaona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nani? Na nabii Danieli. Ati nani? Nabii Danieli. Yesu akasema nabii Danieli limesimama katika patakatifu, ndio asomae na afahamu. Asante. Kwa hiyo Danieli ndicho kitabu ambacho Yesu alituangiza tusome kipindi cha mtu duniani, na tukone kwamba yeyote atakayesoma kitabu cha Danieli ataweza kufahamu. Kwa hivyo wale ambao hawasomi kitabu cha Danieli hawataelewa ni nini kinaendelea duniani kipindi cha mtu duniani. Na hivyo Yesu atupatie kitabu cha Danieli na akatuambia kwamba tukisome kitabu cha Danieli, maana kitabu cha Danieli kinatusaidia kuelewa kipindi cha mtu duniani. Maana Danieli aliambiwa kwamba ujumbe wake ni wa kipindi cha mtu duniani. 12 mstari wa 4 kitabu cha Danieli. Danieli 12:4. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Yanasema hivi. Kitabu cha Danieli 12:4 inasema. Haya, barikiwa. Kwa hivyo Yesu akatupatia ujumbe mwisho duniani. Tusome kitabu cha Danieli na ili kwamba tuelewe ujumbe wa mwisho duniani. Na hivyo ujumbe wa mwisho duniani maana unatoka kwenye kitabu cha Danieli. Danieli alipopewa ujumbe hivi ndivyo alivyoambiwa. So maandiko. Hii inasema, lakini wewe Danieli. Akabwe Danieli. Yafunge maneno haya. Ndiyo. Ukitie muhuri kitabu. Hata wakati wa mwisho. Malizia. Wengi wataenda mbio huko na huko. Na maarifa. Yataongezeka. Unaona hivyo Mungu angependa ili maarifa yawe duniani. Maarifa ya ujumbe wa mwisho duniani. Na hivyo Mungu amepewa ujumbe wa mwisho duniani. Na maarifa yanaongezeka kipindi cha mshuruniani, na ili kwamba kitabu cha Danieli kieleweke, kuwe na ujumbe ambao unafaa kwenda dunia mzima. Na kwa sababu maarifa inafaa iongezeke kipindi cha mshuruniani, itaongezeka mpaka ijaze dunia mzima. Mtumishi, kitabu cha Habakuki 2:14. Habakuki 2:14. Habakuki 2 mstari wa 14. Mungu angepewa ujumbe huu uende dunia mzima. Na ujumbe huu maandiko yanasema ni ujumbe ambao unafaa kusoma kitabu cha Danieli. Na tukaposoma kitabu cha Danieli maandiko yanasema wengi kote duniani watenda mbio huku na huku katika maandiko, na maarifa yaongezeka. Maarifa haya ukiangalia kitabu ni cha Habakuki 2 na mstari wake
kuminaine, maandiko anasema nini? Inasema. Inasema kidani? Kwa maana dunia itajazwa maarifa utukufu wa Bwana. Maandiko anasema dunia, hii ambayo tunakaa, itajazwa utukufu wa maarifa ya nani? Ya Bwana. Kumbe maarifa ya Bwana ni utukufu wake, na unafaa kujaa dunia mzima. Kwa hiyo ujumbe huu ni ujumbe ambao unaleta utukufu wa Bwana ambao unafaa kufunika dunia mzima. Inasema kama maji yafunikavyo bahari. Na ndio maana ukiangalia Ufunuo 18 mstari wake ni wa kwanza, hapo tunaona ujumbe hama malaika ambaye ataangaza dunia mzima kwa utukufu wa Yesu. Ufunuo 18 mstari wa kwanza. Ah, 18:1 kitabu cha Ufunuo. Eh, barikiwa. Ah, maandiko yanasema hivi. Inasema baada ya hayo ndio naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni. Na tuliona malaika yake ni mjumbe. Kwa hivyo analeta ujumbe atoka mbinguni akisema nini? Mwenye mamlaka kuu. Na maandiko yanasema kuna mamlaka kuu. Na hii ikaangaza kwa utukufu wake. Kwa hivyo utukufu kisheruniani utendo ukiwa na mamlaka. Movement hii duniani kutakuwa na mamlaka, na mamlaka toka kwa Yesu. Na maandiko yanasema akalia kwa sauti kuu, akaangaza dunia kwa utukufu wa nani? Wa Bwana. Wa Bwana. Kwa hiyo dunia kipicha duniani inaangazwa na utukufu wa Bwana. Ujumbe duniani amtaweka kwa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, ujumbe ambao unafaa kwenda dunia mzima na kuangaza dunia mzima kwa utukufu wa Bwana. Ndio maana Isaia anashauriwa, anaambiwa watu wa mwisho duniani ujumbe wao umekuja, kwa hivyo anafaa kuangaza dunia. 61 kitabu cha Isaia tumishi. Alafu tuingie tuone kitabu cha Danieli, maana Bwana ametuongeza tusome kitabu cha Danieli, maana shetani yuko na mpango mbovu na kuna ajenda ambazo alikuwa nazo shetani. Soma andiko. Inasema ondoka. Eh? Uangaze. Bwana anasema ondoka uangaze. Kwa kuwa nuru yako imekuja. Malizia. Na utukufu wa Bwana umekuzukia. Utukufu wa Bwana ambao unajaza, unafaa kujaza dunia. Dunia inafaa kujazwa na utukufu wa maarifa ya Bwana, na utukufu wako umekuzukia. Inasema maana utukufu wa Bwana umekuzukia, maana tazama giza litaifunika dunia. Kwa hiyo wakati giza inaendelea kuingia duniani, na giza kuu litazifunika kabila za watu. Na wakati kabila za watu wanadamu wanafunikwa na giza kubwa, bali Bwana atakuzukia wewe. Lakini Bwana ameahidi ya kwamba atatufukia, maana anatuma ujumbe malaika. Ufunuo 18 soma andiko. Na utukufu wake utaonekana juu yako. Na utukufu wa Bwana utaonekana juu watu wa nani? Wa Mungu. Wa Mungu. Na utukufu wa maarifa ya Bwana ifaa kuwepo dunia mzima. Hiyo ujumbe wa misheroniani unaenda dunia mzima kuita watu ambao utukufu wa Bwana utakuwa juu yao. The glory of the Lord. Na hiyo Bwana amepeana ujumbe wa misheroniani ambao unahitajika kuelewa kila kabila, lugha na jamaa dunia mzima. Wanafaa kukua na ujumbe huu. Na ikuwa ni ushuhuda kwa mataifa, ndipo mwisho upate kuja. Lakini tuliona ya kwa shetani kuna mpango mbovu, ndio maana hata watu wa ujumbe wa mwisho duniani. Ukiangalia kitabu ni kile tushiki. Katika kitabu ni kile cha Isaia 14:12. Shetani yako na ajenda, na ajenda zake anataka kusikamilisha hapa duniani. Lakini naye Bwana yako na mpango mwema, mpango mzuri na wanadamu, na ili kwamba wanadamu wasije wakaangamia, wanadamu akapata kujazwa na utukufu wa Bwana. Wanadamu akapate kuwa na maarifa ya utukufu wa Bwana. Mtumishi. Inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni. Ewe. Ewe mwana wa asubuhi. Anaitwa Lucifer, endelea. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyowaangusha mataifa. Kwa hiyo Lucifer ndiye ameangusha mataifa. Alikatwa kabisa. Nawe ulisema moyoni mwako. Lucifer akasema ndani ya moyo wake, nitapanda mpaka mbinguni. Soma. Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Hiyo ni ajenda ya pili. Kwa hiyo ako na kiti, akasema atainua kiti chake kuliko nyota za Mungu. Malizia andiko. Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano. Malizia. Katika pande za mwisho za kaskazini. Soma. Nitafaa kupita vimo vya mawingu. Ndiyo. Nitafanana na yeye aliye juu. Kumbe Lucifer alidai kufanana na Mungu wa mbinguni. Alidai kufanana na yeye aliye juu. Na chwana Lucifer alipoumbwa, akuumbwa akiwa na kusudio ndani ya moyo wake. Aliumba kiumbe kilifu mtumishi. Naam. Hii kitabu cha Ezekieli 28 ina ni kuonyesha vile shetani anazidi kuteka dunia. Matu ni wajia kuteka dunia katika mabeli.
ufalme wa pili wa Wamedi na Wajemi. Leo tunaingia ufalme wa tatu, ile tano nazidi kuteka dunia kupitia falme za dunia, na ile atakuja kuteka dunia pia kupitia ufalme wa duniani, serikali zinazotawala kipindi cha duniani. Shetani yako na kuzuri na mambo mfalme. Maana Mungu anataka ujumbe wa dunia mzima, hata wafalme wa dunia wakaonywe, viongozi wa kidini wakaonywe, hata washiriki wa kawaida, hata wananchi wa kawaida wakafikie kuonywa na ujumbe wa mshirudiani, ili wasije wakaingia katika mtego wa shetani. Tumishi. Naam. Kitabu cha Ezekieli nipe 28, nipe 14. Inasema 28:14. Ndio. Maandiko yanasema hivi. Nini? Ulikuwa ndani ya Edeni. Bustani ya Mungu. Huyo ni Lucifer, alikuwa Edeni, bustani ya Mungu. Jiwe la thamani ilikuwa kifuniko chako. Na yeye aliumba na mawe ya thamani, ilikuwa ni kifuniko chako. Akiki. Ndio. Na yakuti manjano. Soma. Na almasi. Sende. Na zabrajadi. Shohamu. Soma. Na yaspi. Ndio. Na yakuti samawi. Soma. Na zumaridi. Na bahamarani. Soma. Na dhahabu. Kazi ya mahari yako na filimbi zako. Malaika sema kazi ya matari yake Lucifer na filimbi zake. Inasema ilikuwa ndani yako katika siku ya kuwa kwako. Zilitengenezwa tayari. Asante. Kwa hiyo ina maana ya kwamba Lucifer aliumbwa akiwa na miziki ndani yake, ndio maana alipokuja duniani hapo na mpango wa kuharibu mambo ya miziki. Ameharibu mpango wa miziki kama tulivyoona hata ndani ya jengo la ibada. Sasa endelea kusoma. Inasema wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta funikae. Endelea. Nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Ndio. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Soma. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako. Maandiko yanasema Lucifer alipoumbwa alikuwa mkamilifu katika njia zake. Tangu siku ile ulipoumbwa. Tangu alipoumbwa Lucifer alikuwa mkamilifu. Hata wovu ulipoonekana ndani yako. Kwa hivyo kumbe zile tenda ambazo shetani alikuwa nazo ni wovu alitokea nao. Kwa hivyo mpaka wovu ulipoonekana ndani yake. Maandiko yanasema kumbe ni wovu ulionekana ndani ya Lucifer. Ajenda alizokuwa nazo alileta wovu. Alikuwa na wovu ndani yake. Na kumalizia ndio namaliza kwa kusema hivi. Inasema kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza dhalimu. Endelea. Ndani yako. Soma. Nawe umetenda dhambi. Maandiko yanasema Lucifer akesara kwamba ametenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu. Kwa hivyo akafukuzwa mbinguni kwa sababu alimtenda Mungu dhambi. Sasa dhambi ni nini? Dhambi ni nini? Maana Lucifer alitenda dhambi ili afukuzwe kutoka mbinguni. Kwani dhambi ni nini? Yohana wa kwanza 3 ndipo mstari wa 4. Yohana wa kwanza 3 na mstari wa 4. Maandiko yanatuonyesha je, dhambi maana yake nini? Maana Lucifer alitenda dhambi na uovu ulionekana ndani yake. Soma maandiko. Inasema kila atendaye dhambi afanya uasi. Kwa nini? Kwa kuwa dhambi ni uasi. Sasa tunauliza Biblia, je, ni uasi wani? Mtu akiwa uasi huwa na hali nini? Nipe Isaya 24 na mstari wake ni 5. Kwa hivyo maandiko yanasema Lucifer alikuwa mkamilifu katika njia yake tangu alipoumbwa mpaka uovu ukaonekana ndani yake. Na maandiko yanasema naye akatenda Mungu dhambi. Kumbe wa kwanza kutenda dhambi alikuwa ni Lucifer kabla hata mwanadamu kuingia katika dhambi. Lucifer shetani ndiye aliye kwa kwanza kutenda dhambi. Lucifer alikuwa wa kwanza kutenda dhambi ndipo akafukuzwa kutoka mbinguni na akatupwa kutoka mbinguni kwa sababu ya dhambi aliyotenda. Sasa dhambi ni nini? Maandiko yamesema kila atendaye dhambi afanye uasi, kwa maana dhambi ni uasi. Je, ni uasi wa nini? 24 mstari wake ni 5 kitabu cha Isaya. Inasema tena dhambi imetoa unajisi kwa watu wanaoikaa. Kumbe hata watu wametia dunia unajisi, kwa maana wameziasi sheria. Hata wameasi nini? Sheria. Kumbe mtu akiamua kuasi anaasi nini? Sheria. Na Lucifer pia aliasi nini? Sheria. Unaona? Kwa hivyo maandiko yanasema Lucifer ako na shida na sheria za Mungu. Lucifer ako na shida na sheria za Mungu, na ndizo alizoasi mbinguni, maana hataki sheria za Mungu. Lucifer hataki sheria za Mungu, ndio maana alisema atainua kiti chake juu kuliko nyota za Mungu. Na ndio maana tukaona Lucifer ama shetani alipofukuzwa kutoka mbinguni, serikali ya kwanza kuingia dunia hii ilikuwa serikali ya Babeli.
akawelekeza kuchonga sanamu na kukata amri ya kwa pili ya Mungu inayosema usijifanye sanamu ya kwanza. Lucifer alipofukuzwa kutoka mbinguni, serikali kwanza kuteka ikawa ni serikali ya Babeli ambayo tuliangalia inafanishwa na mnyama anaitwa simba katika Danieli 7. Katika Danieli 2 ufalme huu unafanishwa na kichwa cha dhahabu. Baadaye shetani akaingilia serikali ya pili kulondia mzima, serikali ya Umedi na Wajemi, akaleta ibada ya mwanadamu, yani mwanadamu aabudiwe badala ya Mungu. Dario akaketi kama Mungu ili apate kuabudiwa. Serikali ya Umedi na Wajemi inafanishwa na mnyama anaitwa dubu katika Danieli 7. Mstari wake ni ule wa 5. Alafu mstari wa 6 natumai. Alafu ukiangalia kitabu cha Esta 3 utapata ya kwamba hata mfalme alikuwa anaitwa Ahasuero aliyekuwa anatawala katika ufalme huo wa Wamedi na Wajemi, pia kulitoka Aman aliyetaka kuabudiwa kama Mungu. Mordekai akakataa. Yule Hamani akakasirika akatafuta kuangamiza Israeli. Esta wakati alikuwa ni malikia, ndiye aliomba mfalme na ili kwamba Waisraeli wasije wakaangamizwa kwa sababu ya ghadhabu ya Aman. Alitaka kuangamiza Mordekai na kuangamiza wana Israeli kwa sababu Mordekai alikataa kumwabudu mwanadamu. Haya tuliangalia jana jinsi mwanadamu alitaka kuabudiwa na ili kwamba shetani aelekeza wanadamu kuvunja amri ya Mungu ya kwanza. Kwa hiyo shetani yako na shida na amri za Mungu, hama sheria za Mungu. Sasa tunaangalia serikali ya tatu, mnyama wa tatu aliyekana katika Biblia na Danieli. Danieli 7, nipe mstari wake mtumishi. Kwa shetani akashida sana na sheria za Mungu, ndio maana alipia katika dunia, maana alisema hako na kiti ni serikali yake, na akasema ataketi katika mlima wa mkutano, mlima ya maana yake kanisa. Kwa hivyo shetani akasema atatawala masuala ya serikali na masuala ya kindini, na ndio maana unaona shetani amefanikiwa pakubwa kuteka mambo ya kiserikali ama mambo ya kisiasa, na pia anateka masuala ya dini ili wanadamu waingizwe katika upotofu na kukataa sheria za Mungu. Sasa leo tunaangalia serikali ya dhambi ya tatu. Nipenda ni 7, nipo mstari wake wa 6. Wa 6 twende. Inasema kisha nikatazama na kumbe nini? Mnyama mwingine kama chui akaonekana. Mnyama wa tatu alikuwa kama chui, maana mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, mnyama wa pili kama dubu. Sasa leo tunaangalia mnyama wa tatu ambao ni mfalme wa tatu. Mnyama wa tatu alikuwa anafanana na chui. Inasema naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Huyu chui yako na mabawa manne kama ya ndege. Nyama huyo alikuwa na vichwa vinne, na huyu nyama maandiko anasema alikuwa na vichwa vinne. Akapewa mamlaka, akapewa mamlaka. Kwa hiyo hii ni serikali, maana mnyama tuliona ni ufalme. Danieli 7:23 inasema ndio 7:23 kitabu cha Danieli inasema hakanena hivi, huyo mnyama nne hatakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hiyo mnyama wa kwanza ufalme wa kwanza, mnyama wa pili ufalme wa pili, mnyama tatu ufalme wa tatu. Leo tunaangalia ufalme wa tatu ambao unafanishwa na mnyama aliye na chavine na ako na mambo mane, na mnyama anaitwa chui. Sasa mnyama nne ni ufalme nne. Sasa mnyama wa tatu ni ufalme wa tatu. Leo tunaangalia ufalme wa tatu, naiona ya kwamba ufalme wa pili tangalia ni ufalme wa Medi na Wajemi ambao unafanishwa na dubu. Danieli 7 unafanishwa na unafanishwa na kifua na mikono ya fedha katika Danieli 2, na pia unafanishwa na mnyama anaitwa kondoo mume aliye na pembe mbili katika Danieli 8 mstari wake wa 20. Sasa nataka uanze hapo nionyeshe pia ufalme huu pia kana kufanishwa na mnyama ambaye anaitwa chui, pia unafanishwa na mnyama mwingine anaitwa aje. Haya, nipe Danieli 8:20 alafu teremke 20 na ngapi 21.
Aendea. Inasema yule kondomume uliyemuona. Huyu kondomume, Mandika nasema kondomume uliyemuona. Mwenye pembe mbili. Mwenye pembe mbili. Hizo ndizo wafalme wa Umedi na Wajemi. Hizo ndizo wafalme wa Umedi na Wajemi. Kwa hivyo, yule kondomume anasimamia ufalme wa Umedi na Wajemi. Ufalme wa Umedi na Wajemi. Sasa baada ufalme wa Umedi na Wajemi ambao unafanishwa na kondomume katika dalili nane, aliye pembe mbili. Pembe moja wa Umedi, pembe nyingine wa Wajemi. Ni ufalme gani unafuata? Ishirini na moja. Hii nasema na yule beberu mwenye manyoya mengi. Kumbe kulikuwa na beberu. Maana nikasema na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani. Ilikuwa ni mfalme wa Uyunani. Kwa hivyo ufalme wa tatu kulania ni ufalme wa Uyunani. Wa Uyunani inaitwa Grecian Empire. Una Kiswahili, Kiingereza unaitwa Greek. Grecian Empire, Greece. Ufalme wa tatu kulania ni ufalme wa Ugiriki. Ndiyo uliyeshambulia ufalme wa pili wa Wamedi na Wajemi na ukawashinda. Kwa njia gani? Danieli nane, nipe mstari wa ngapi? Nipe mstari wa sita. Danieli nane mstari wa sita inasema naye akaendea huyo kondoo mume. Sasa anza tano inasema, inasema nami nilipokuwa nikifikiri, nilipokuwa nikifikiri, Danieli anasema, tazama beberu wakatoka upande wa magharibi. Akaonekana beberu anatoka westward, anatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima. Ndiye aliteka dunia nzima. Soma andiko bila kuiguza nchi. Soma. Na beberu yule alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Naye akamwendea huyo kondoo mume. Akaendea kondoo mume ambaye ni ufalme wa Medi na Wajemi. Mwenye pembe mbili. Sofa. Niliyemuona akisimama karibu na mto. Twende. Akamshambulia kwa ghadhabu na nguvu zake. Twende. Nikamwona akimkaribia kondoo mume, akamwonea hasira kali. Sasa Wagiriki wakakaribia hama wakashambulia ufalme wa Medi na Wajemi. Akamkaribia yule kondoo mume kwa ghadhabu na hasira nyingi. Inasema akampiga kondoo mume. Akampiga. Akazivunja pembe zake mbili. Kumbuka pembe zake mbili, pembe moja ni wa Medi, pembe nyingine ni wa Jemi. Akavunja pembe zake mbili. Na huyo kondoo mume alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake. Twende. Bali akamwangusha chini, akakanyaga kanyaga. Ndiyo. Wala hapakuwapo awezaye kumwokoa kondoo mume katika mkono wake. Asante. Kwa hivyo ina maana ya kwamba ufalme wa Yunani ukaingia chini ya utawala samani, ufalme wa Medi na Wajemi ukaingia chini ya utawala wa Wagiriki ama wa Yunani. Vita za mwaka wa 331 kabla Kristo Yesu, vita za Ambela zikapiganwa, na hivyo ufalme wa Wamedi na Wajemi ukaishia pale na serikali ikatekwa na Wayunani. Wayunani wakaingia kutolandia kuanzia mwaka wa 338 kabla Kristo Yesu. Serikali hiyo katika Danieli mbili inafanishwa na tumbo na kiuno cha shaba. Danieli 2:39. Danieli 2:39. Barikiwa. Biblia takatifu, pumzi ya Mungu. Ndiyo. 2:39 inasema hivi. Inasema kitu gani? Inasema maandiko. Inasema na baada ya zamani zako. Baada ya zamani za ufalme wa Babeli. Utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe. Utainuka ufalme wa pili ambao wa Medi na wa Jemi. Na ufalme mwingine wa tatu. Na ufalme wa tatu. Wa shaba. Unaona? Utakayo itawala dunia yote. Kwa hivyo ufalme wa Yunani ukaingia kuteka dunia mzima na kondia mzima. Unafanishwa na tumbo na kiuno cha shaba katika dalili mbili. Katika dalili saba mnyama anaitwa chui aliye na vichwa vinne. Kwani vichwa vinne zinasimamia nini? Rudi pale Danieli nane tuone kama kuna nambari 4 tena hapo. Danieli nane nipe 21 teremka hata 22. Barikiwa. 8:21 Danieli inasema. Kwanza ukumbuke ya kwamba huyu beberu mwenye manyoya mengi alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake.
Sasa kwanza hiyo pembe mashuhuri inasimamia nini somaandiko? Inasema 8:21. Twende. Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani. Naitwa mfalme wa Uyunani, Grecian Empire, Malaysia. Na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake ni mfalme wa kwanza. Mfalme wa kwanza utawala ufalme wa Uyunani ama mfalme wa Greek alikuwa anaitwa Iskander Mkuu, Alexander the Great. Watu wamemsoma shuleni historia. Anaitwa Alexander Mkuu. Iskander Mkuu, Alexander the Great. Sasa mtumishi. Naam. Sasa baada ya huyu mfalme kuwa ameteka dunia akitawala ufalme wa Uyunani, nini kilifanyika baadaye? Soma andiko. Ha, maandiko nasema hivi. Ha, tuko 8:22. Ha, malizia. Tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika. Sasa kumbe hii pembe ambayo ni mfalme aliitwa Alexander the Great, kumbe alivunjika baadaye alikufa. Inasema ambayo badala yake zilisimama pembe nne. Pakasimama pembe nne sawa sawa na vichwa nne vya nani? Vya mnyama anaitwa chui. Patasimama pembe nne zinasimamia nini? Pembe nne zitasimama kutoka katika taifa lile. Kumbe taifa hilo la Uyunani aliishi kwanza, linangoika kwanza mara nne. Kwa hivyo taifa la Uyunani likangoika mara nne. Ama serikali ya Uyunani baada ya Alexander Mkuu kufa, ukangoika ufalme ukangoika mara nne. Kwanza huyu Alexander the Great alipokuwa anatawala, alitawala na majenerali, generals. Majenerali wake aliyotawala pamoja na wao, baada ya kufa kwake Alexander Mkuu, wakaamua kupiga vita waone ni nani atakayeshinda na kuchukua ufalme, vita ambazo zinaitwa Ipsas. Walipopigana vita hizo, baadaye wakaona hakuna yule ambaye ameshinda ili kuchukua ufalme, na hivyo wakaamua wangawanyishe serikali ile mara nne. Maana walibaki majenerali nne waliokuwa na nguvu, wakagawanyisha ufalme mara nne kuanzia mwaka wa 301 kabla ya Kristo. Walipogawanyisha wakagawanyisha sehemu moja inaitwa Syria na Babylonia ikapewa mtu alikuwa anaitwa Seleucus. Kwa hivyo Seleucus akachukua sehemu moja ya ufalme wa Uyunani. Wa pili alikuwa ni Ptolemy aliyechukua upande wa Misri akatoa sehemu moja ya ufalme wa Uyunani. Na watatu anaitwa Lysimachus aliyechukua Thrace na Asia Minor. Alafu wa mwisho anaitwa Cassander aliyechukua maeneo ya Macedonia. Sasa ufalme wa Uyunani ukonganyika mara nne, na hii ndio map ambayo inaonyesha vile ufalme ule uliongawanyishwa. Huku chini ikachukuliwa na Ptolemy. Upande wa juu Lysimachus akachukua, Cassander akachukua hiyo sehemu nyingine, na Seleucus akachukua sehemu hiyo nyingine. Upande wa Yerusalemu na huko. Sasa na upande wa Asia. Kwa hivyo serikali ya Uyunani ikagawanyika mara nne. Lakini nataka tuingie tuangalie, je, inawezekana ya kwamba shetani aliweka serikali hii? Na alipoteka serikali hii, kile aliiteka nayo, inawezekana ya kwamba aliteka masuala ya serikali, aliteka masuala ya samani, aliteka masuala pia dini, kando na kuteka serikali Uyunani. Na kama shetani alifanikiwa kuteka masuala ya kidini, je, inawezekana siku ya leo kuna watu wameathiriwa na tabia za Uyunani mpaka wa leo? Sasa nataka unisomee kitabu Nature wa Korintho wa kwanza. Nipe moja, nipe mstari wa 22. Wa Korintho wa kwanza 1:22. Mtumishi. Wa Korintho wa kwanza 1:22. Haya, barikiwa. Haya, inasema hivi Biblia kwa kalamu ya Paulo. Barikiwa. Haya, wa Korintho wa kwanza. Mtumishi, changamka tu. Haya, mwalimu, hii Biblia kizaza. Mtiani, Korintho wa kwanza 1:20 inasema. Haya, soma. Yu wapi mwenye hekima? Wa Korintho wa kwanza 1:20 ndio hii. 22. 22 inasema. Inasema. Kwa sababu Wayahudi. Maandiko yanasema Wayahudi wanataka ishara. Kwanza Wayahudi wao wanatafuta ishara. Miungu
miujiza na hata leo kuna watu wanatafuta miujiza wengi badala ya kutafuta ukweli wanatafuta nini miujiza hata saa hii watu kisikia kule Maua kuna mkutano mkubwa watu wanaambiwa choo upate muujiza wao watu wanakimbia huko si kwamba huyo mhubiri ameitia watu miujiza si kwamba kuna kweli na hata hubiri kweli na hata hubiri hata Biblia atasoma kafungu kamoja yingine ni visarakasi na vituko kweli. Kwa hivyo watu siku ya leo wanataka miujiza kama vile wale walivyokuwa. Sasa endelea kusoma. Kwa hivyo Wayunani maandika sema Wayahudi wanatafuta ishara miujiza hata waleo kuna wale ambao ni watu wa dini wanatafuta miujiza badala ya kutafuta kweli. Yesu akusema watu wataokolewa na miujiza. Yesu alisema watu wataokolewa na kweli. Asoma mtumishi. Inasema kwa sababu Wayahudi wanataka ishara. Malizia. Na Wayunani wanaitwa Wagiriki wanatafuta hekima. Unaona? Kwa hivyo wao wanatafuta hekima. Kumbe Wagiriki ama Wayunani wako na tabia ya kutafuta hekima. Swali. Paulo anazungumzia hekima mbingu ama ni hekima ya dunia walikuwa wanatafuta? 3:18. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza tu hapo maandiko ulikuwa Wakorintho wa kwanza 3:18. Barikiwa. Inasema hivi maandiko matakatifu. Kitu gani? Mtu asidanganye mwenyewe. Ndio. Kama mtu akijiona kuwa mwenyewe mwenye hekima. Maandiko yanasema mtu akijiona mwenye hekima miongoni mwenu. Ndio. Katika dunia hii. Soma. Na awe mpumbavu. Ili apate kuwa mwenye hekima. Hii kama unataka kuwa na hekima ya kweli ya mbingu, unafaa ujifanye mpumbavu katika hekima ya dunia hii. Soma. Inasema maana hekima ya dunia hii. Hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za Mungu. Unaona mzee? Sasa mpishi. Hekima ya dunia hii kulingana na Mungu ni upuzi mbele za nani? Za Mungu. Mbele za Mungu. Kwa watu wengi siku ya leo wanatafuta hekima ya hii katika masuala ya dini. Wanatafuta hekima ya dunia hii ambapo mbele za Mungu ni upuzi. Upuzi mbele za Mungu. Lakini hekima ambayo Mungu anataka tuwe nayo ni hekima ya mbingu. Ambayo inatoka kwa nani? Nipo kwa Kolosai 2 mstari wa 8. Kijana pia kusoma kiweza. Wakolosai 2:8. Iko hapa mwalimu wangu inasema hivi. Kwa hivyo wanadamu siku ya leo wanatafuta hekima ya dunia. Wayunani wakaja na tabia hiyo ya kutafuta hekima ya dunia. Ndio maana wao wakakuja na masomo ambayo anapigana Mungu. Inasema Wakolosai 2 mstari wa 8 nasema inasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake bure. Kwa elimu yake ya bure. Maandiko yanasema mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu. Kumbe kuna elimu ambayo ya bure na iko na madanganyo. Kwa jinsi ya pokeo wa wanadamu. Na ni mapokeo wanadamu ni wanadamu wamekuja nayo. Na ni mapokeo watu wanayapokea wanayakubali. Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Na ni ulimwengu ulikuja nayo. Kwa hiyo ni mafundisho ya awali ya ulimwengu. Wala si kwa njia ya Kristo. Wala si kwa jinsi ya Kristo. Asante. Kumbe kuna mafundisho ya Kristo na kuna mafundisho ya awali ya ulimwengu ambayo ni mapokeo ya wanadamu. Si Mungu alikuja nayo, si Kristo alikuja nayo, ni wanadamu wanaleta na watu wanayapokea, inakuwa ni mapokeo. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza, hebu sikia vile inasema, iko na pointi ya kimataifa hapo. Biblia ya Kiingereza. Wakolosai 2:8, Colossians chapter 2 verse 8. Wakolosai 2:8 Biblia ni Kiingereza. Kiingereza. Nataka tuchukue pointi hapo. Tusikie mafundisho ama elimu ya wanadamu ambayo ni madanganyo, elimu ya bure. Hiyo ni elimu gani ambayo ni elimu ya bure? Sikia. Inasema beware lest any man spoil you through philosophy. Maandiko yanasema watu wajihadhari wasije wakadanganywa na filosofia. And vain deceit. Na vain deceit. Kwa hivyo kitu ambacho kimeteka dunia siku ya leo ilikuwa filosofia, ilikuja na Wagiriki. Kwa maana siku ya leo watu wanaenda wanasoma kitu kinaitwa filosofia na theolojia. Wakienda kusoma filosofia na theolojia, wanakuja na mawazo yao, wanaachana na Biblia. Sasa hiyo ndio hatari kubwa ya kwamba hata watu wa kanisa wametekwa na mafundisho ya Wagiriki ya filosofia na theolojia potofu ambayo inafanya watu waachane na maandiko, wafuata mawazo yao. Unajua filosofia mtumishi? Naam. Inaitwa human reasoning. Yaani human reasoning.
Yani mawazo ya mwanadamu. Mwanadamu anaamua kuinua mawazo yake kuliko mawazo ya Mungu. Kuliko mawazo ya Mungu tu, kuliko vile Mungu amesema katika neno lake. Na wakati wanafanya hivyo, angalia. Ndio maana watu wengi siku ya leo wanaenda wanasoma. Najua Paulo amesema ya kwamba hekima ya dunia hii ni upuzi mbele za nani? Mbele za Bwana. Mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu hataki tutafute katika masuala ya kidini, tutafute hekima ya hii. Ndio katika kimaisha tunaweza kusoma. Tunaweza soma masomo, kusoma si mbaya na kwenda shule si mbaya. Lakini kwenda kusomea mambo ya Mungu, unajua by the way hata vipawa vya Mungu havisomei. Kweli. Hebu sikiza hii point ni ya kimataifa. Unajua ukisoma Isaya, siwende Isaya 55. Isaya 55. Angalia 2. 55 2 tunarudi Kiswahili inasema hivi. Kwa hivyo kuna watu ambao wamekubali mafundisho. Mafundisho ambayo ni ya ulimwengu na ambayo ni mapokeo ya wanadamu, wamekataa Biblia. Wameenda wamesoma sana, wao elimu ya bure ni filosofia na theolojia. Watu wanasoma, wanakuja wanapotoka, wanaanza wanaacha maandiko na kufuata akili zao vile zinawaambia. Mtumishi inasema kwa nini kutoa fedha kwa ajili kitu ambacho si chakula? Unasikia vile Isaya anauliza ati kwa nini unatoa fedha zako kwa ajili ya kitu ambacho si nini? Chakula. Unachua chakula ni nini? Neno la Bwana. Neno la Bwana. Yesu akasema mtu hataishi kwa mate tu, bali katika kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Kwa hivyo tunatoa pesa kwa filosofia, theolojia, na ni masuala ya kidini, ni masuala ya neno la Mungu. Uende utoe pesa zako usome kitu ambacho si jumbe na si chakula. Si unaona unakosea? Yesu anauliza, kwa nini wewe una pesa zako kwa kitu ambacho si chakula? Mungu anauliza. Lakini wengi siku ya leo wameenda wamenunua na pesa kitu ambacho si chakula. Ndio wanaletea watu mafundisho ambayo si mafundisho yenye uzima, si chakula chenye uzima. Na ndio maana ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, hebu angalia nane. Ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume nane, na ukisoma mstari wake na tumaini wa 14, unajua kuna mtu ambaye baada ya kusikia injili ya mitume alitaka hata kuamini na kubatizwa, lakini alipoona mitume wanaekelea watu mikono, wanapokea mtakatifu na wanafanya miujiza mikubwa, hata yakataka kuitisha kipao, akataka kununua kipao cha Mungu. Siusikie 8:14 Matendo ya Mitume, kama sijakosea mtumishi. Inasema hivi. Hadi hapo. 8:14. Tatu. Inasema mitume walikuwa Yerusalemu. Ndio. Waliposikia kwamba Samaria imekubalika neno la Mungu. Wakati mitume walisikia kwamba Samaria watu wamekubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana. Petro na Yohana wakateremka mbio huko, ambao waliposhuka wakaombea wampokee Roho Mtakatifu. Wakawaombea ili wapokee Roho Mtakatifu, maana wamekubali kupokea neno la Bwana. Sasa Petro na Yohana wakateremka huko ili waombee wapokee nani? Roho Mtakatifu. Malizia. Kwa maana bado hajawashukia hata moja wao. Endelea. Ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Soma. Ndipo wakaweka mikono yao juu yao. Ndio. Nao wakampokea Roho Mtakatifu. Nao wakapokea Roho Mtakatifu. Endelea kusoma. Hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu. Hata Simoni alipoona ya kwamba watu wanapokea Roho Mtakatifu, kwa kuwa kuwekewa mikono ya mitume, hakataka kuwapa fedha akisema, ndio, nipeni mimi uwezo huu. Angalia, alitaka kununua kipawa akitumia pesa. Je, Petro alikubali? Ili kila mtu nitakayemwekea mikono yangu ndio apokee Roho Mtakatifu. Malizia. Lakini Petro akamwambia, nini? Fedha yako naipotelee mbali pamoja nawe. Unaona? Kwa kuwa ndio umedhania kuwa karama ya Mungu. Ati karama ya Mungu? Umedhania kuwa karama ya Mungu. Soma. Yapatikana kwa mali. Okay. Kumbe karama ya Mungu haiendi kununuliwa. Haipatikani kwa fedha wala kwa mali. Kwa hivyo hatuwezi kwenda kulipa pesa ili tupokee karama ya Mungu. Unajua karama ambazo Mungu amepeana ama vipawa ambazo Mungu amepea katika kanisa lake. Wewe ukisoma Efeso 4:11.
Efeso 4:11. Nataka usikie hizo vipawa, uniambie ni gani ambayo Yesu alisema iende chukuliwe na pesa. Utapata hakuna, usikie. Hii ni 11 kitabu cha Efeso. Na ndio maana wengi ambao wanaenda kununua karama na fedha, wanaenda kulipa fedha ili walishwe kile ambacho si chakula. Wakikuja wanakuja wakiwa wamepotoka. Wanaanza hata kupigana na kazi ya Mungu, wanaacha kusimamia ukweli. Wanaanza kusimamia upotofu. Na wanaanza kuelekeza wengine katika upotofu huo. Usikie andiko. Inasema naye alitoa wengine kuwa mitume. Yesu ametoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa manabii, na wengine kuwa injilisti. Wengine walikuwa ni wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Na wengine kuwa wachungaji na waalimu. Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, ndio hata kazi ya huduma itendeke, ndio hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hivyo nani alipeana vipawa hivyo? Yesu mwenyewe. Yesu ndiye alipeana. Hakuambia watu waende wasome shuleni ndio upate kipawa. Hapana, hakuna kipawa cha Mungu. Watu wanaenda kusomea ili wapokee hicho kipawa. Hicho kipawa akipokelewi shuleni, Yesu anapeana hizo vipawa. Hiyo ni cha mwalimu, mchungaji, hiyo ni cha nabii, hiyo ni cha mwinjilisi. Hakuna kile ambacho kinafaa kuendewa shuleni ukasome. Vyote ni Yesu ndiye anapeana. Lakini hatari ambayo iko ni kwamba watu wameinua filosofia, biolojia ya Wagiriki ambayo imeteka dunia. Na watu wakubaliana nayo, watu wameenda wamesoma, wameanza kunywa mazo yao kuliko vile Yesu amesema katika neno lake. Unajua Yesu alipoulizwa swali lolote, hakutumia akili zake kujibu. Alisema imefanya nini? Imeandikwa. Hiyo ni Mathayo 4:4. Yesu alipoulizwa swali, alisema imeandikwa. Na ndio maana ukisoma Luka mtumishi 24, siwanze 27 usikie vile Yesu alieleza maandiko. Luka 24:27. Yesu alianza kuelewa maandiko. Hakuanza hivi ama kuuliza swali, anza andiko zake ambazo ziko kwa Biblia. Yesu alijibu chochote katika maandiko. Alisema mko kusoma tangu mwanzo. Hiyo ndio lugha Yesu alikuwa anasema. Alikuwa anauliza, je, hamkusoma tangu mwanzo kumeandikwa hivi? Anasema tena kumeandikwa. Anasema tangu mwanzo hivi ndivyo nilivyoandikiwa. Kwa hivyo Yesu alisoma maandiko na alisema vile maandiko anasema. Usikie 27 kitabu cha Luka. Inasema akaanza kutoka Musa. Anaanza kutoka Musa na manabii wote. Na hata manabii wote akawaelezea katika maandiko yote. Yesu alianza Musa na manabii wote. Kwa hiyo alianza Musa. Musa kitabu cha kwanza kuandika ilikuwa ni gani? Mwanzo. Kwa Yesu alipoanza kueleza habari zake alianza kitabu cha Mwanzo. Lakini kuna watu siku ya leo wanataka tusome agano jipya yake. Na Yesu alipofundisha alijua hata kitabu cha Mwanzo kinamzungumzia. Na hata leo kitabu cha Mwanzo kuna mchamisho gani? Umejua hivyo mtumishi? Si Yesu alisema kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Kwa habari za Nuhu zimeangiliwa wapi? Kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Si unaona? Kwa hivyo Yesu alisema kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku zake mwana wa nani? Wa Adam. Kwa hivyo kitakuelewa nini kitafanyika duniani? Rudi wapi? Unarudi Mwanzo. Unarudi Mwanzo tu utaelewa nini kitaendelea duniani kipindi cha mchana duniani. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu. Yesu akasema kama ilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora. Kuna watu wa Sodoma, mambo ya Sodoma imeandikwa wapi? Mwanzo 18:19. Unaona? Kwa hivyo unataka kuelewa habari hizo, lazima urudi Mwanzo. Kwa hivyo vitabu vyote vya Biblia vinazungumza historia ya mwisho duniani. Lakini ukiona mtu anasema tunafaa kusema angano cha peke yake, uongo. Hiyo ni uongo wa shetani. Maana huyo mtu ameenda kusoma masomo ya theolojia na filosofia, amekuja kudanganya hata washiriki. Na washiriki wamekubali kudanganywa. Ukiwa choko, ukiwa unahitaji kuketi, viti ndizo hizo zinapangwa. Unaweza karibia uchukue kitu tulie. Usijali. Sasa mtumishi. Naam. Kwa hivyo kuna maana ya kwamba Mungu hataki tuinue mawazo ya wanadamu. Kweli. Anataka tuseme vile imeandikwa katika la nani? La Mungu. Wana. Lakini siku ya leo watu wanainua mawazo ya wanadamu. Wanaleta human theories, mawazo ya wanadamu kuliko vile Mungu amesema katika neno lake. Kwa maana
shetani imeteka dunia kupitia mafundisho ya filosofia na theolojia. Na maandiko katuambia hayo ni mapokeo ya wanadamu. Tasebusikiza watu wakikataa, yani wakikubaliana mapokeo ya wanadamu, nini wanakataa? Nipe Marko 7, nipe mstari wa 6. Marko 7:6 inasema. Na alafu nikuonyeshe mfano. Inasema akawaambia. Kabla hujasoma, wacha nionyeshe mfano kidogo tu. Wacha nikuonyeshe mfano kidogo tu. Lakini hebu soma andiko. Inasema nini? Akawaambia Isaya alitabiri vyema juu yenu nyinyi wanafiki. Yesu akasema Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki. Wanafiki ni kina nani? Inasema akawaambia Isaya alitabiri vyema juu yenu ninyi wanafiki. Kama ilivyoandikwa, watu hawa huniheshimu kwa mdomo. Kumbe kuna watu wanaheshimu Yesu kwa midomo. Yesu ni Bwana, Bwana si sana, nimeokoka mpenda Yesu. Yaani wanaheshimu Yesu kwa midomo, ila nini? Mioyo yao iko mbali nami. Kumbe mioyo ya watu iko mbali nani? Na Yesu. Marizia? Na waniabudu bure. Kumbe kuna watu wako katika ibada bure, mtumishi. Inawezekana unaweza kuwa katika ibada ya bure. Kwa nini? Maana maandiko yanasema kuna watu wanamheshimu Yesu kwa midomo na mioyo yao iko mbali na Yesu. Na maandiko yanasema nao wanamwabudu Mungu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Kumbe watu wanapofundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, mioyo yao inakuwa mbali na Mungu. Kwa njia gani? Malizia. Inasema ninyi mwaiacha amri ya Mungu. Kumbe ili watu wakubaliane na mapokeo ya wanadamu, watu wataachana na Biblia na wataachana na amri ya nani? Ya Mungu. Malizia. Na kuyashika mapokeo ya wanadamu. Na kushika mapokeo ya wanadamu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atachukua mapokeo ya wanadamu na kuyakubali, lazima akatae amri ya Mungu. Lazima akatae amri ya Mungu. Unajua watu wanaweza kosa kunielewa, mtumishi. Wakati Yesu alisema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, ni amri yake aliyopeana. Hiyo ni amri ya Yesu. Ni amri ya Yesu, si ndio? Kwa hivyo tukikataa hiyo amri ya kupeleka injili, tunashika mapokeo ya wanadamu. Tunashika mapokeo ya wanadamu. Kwa hivyo Yesu kuna kitu anajaribu kutuambia ya kwamba wakati watu wanakata amri ya Mungu, wanashika mapokeo nini? Ya wanadamu. Wanashika mapokeo wanadamu. Na hivyo ndio maana unaona watu wengi na dini nyingi zimejengwa katika misingi ya mawazo ya wanadamu, si Biblia alifuata. Na ndio unaona, mwalimu wangu, najua watu wengi mkiongea mambo ya dini, ndio, ama mambo tu ya Biblia, mambo ya Biblia, unaambia mtu kulingana na hii Mungu manabii walisema hivi. Ndiyo. Unajua anakuambia nini? Anakuambia ni sawa, manabii walisema, lakini pastor wangu alisema. Unaona? Mwingine unasikia akisema kulingana na sisi. Kulingana na sisi. Yaani ukimwambia Mungu amesema, yeye anasema kulingana na sisi. Na sisi, ama ukimwambia kitu anakuambia lakini pastor alisema hivi. Unaona? Kwa hivyo yeye anafuata vile pastor anasema, anaachana na Mungu. Anaachana na Mungu. Kweli. Na hivyo ndivyo watu wengi walivyo siku ya leo. Na ni hatari. Ni hatari. Unajua? Kama nilikutana mwingine nikamuuliza, ndugu yangu, umebatizwa? Katika mkutano tu, unajua ananiambia nini? Mimi nilibatizwa nikiwa mtoto mdogo. Okay. Sasa nikashangaa, nikamuuliza kwa andiko gani inasema unafaa kubatizwa ukiwa mtoto mdogo? Hakuna. Najua alianza kuumauma hii nini mdomo. Akaanza kuumauma mdomo na meno. Kwa nini? Hakuna andiko inasema mtu abatizwe akiwa mtoto mdogo. Iko? Hakuna. Kwa Biblia. Hakuna. Kwa nini? 16:15 Marko. Kitabu cha Marko 16:15. Kwa hivyo kuna watu siku ya leo wamejenga misingi yao katika mawazo ya wanadamu, mapokeo ya wanadamu. Inasema akawaambia nini? Enendeni ulimwenguni mwote, ndio, mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Aminie na kubatizwa. Ati nini? Aminie na kubatizwa, ndio, ataokoka. Asiye? Asiamini atahukumiwa. Kwa hiyo ina maana ya kwamba ili mtu abatizwe lazima kwanza fanye nini? Aamini. Na ataamini baada ya kuwa amefanywa nini? Baada ya kuhubiriwa. Unaona? Kwa hiyo kwanza ahubiriwe ili aamini, ili afanye nini? Abatizwe. Lakini huyu mtoto, huyu abatiziwa kwa sufuria. Huyu anabatiziwa kwa sufuria.
kumchukulia huyu mtoto. Shwari amehubiriwa saa ngapi akaamini kibatizo? Wapi anaingizwa? Na watu wamesoma sana. Wengine hata wako na PhD, wengine masters, lakini hawajijua. Hawajijua kwamba mtoto mdogo afai kubatizwa, lakini wanabatiza tu. Na mtoto analia kulia. Analia ile serious. Ndio mwingine amebatizwa. Unaona? Lakini katika maandiko hakuna mahali Yesu amesema watoto wafanye nini? Wabatizwe kwa sufuria. Hakuna. Lakini siku ya leo si unaona watoto wanabatizwa kwa sufuria ya mchele. Hii ni baraka kubwa. Yesu hajasema watoto wabatizwe. Sasa na ndio maana mtumishi, naam, ukiangalia maandiko watoto by the way hawafai kubatizwa. Maana sasa huyu ameamini saa ngapi ndio wabatizwe? Hata hajasikia injili 19:13 Mathayo. Unajua injili ikiendelea alikuwa amelala kinyonya. Hako 19:12. Barikiwa. 19:12 nasema kitabu cha Mathayo. Maandiko matakatifu kalamu yake Mathayo inasema. Inasema. Maana wako matowashi waliozaliwa. Uko Mathayo? Mathayo 19:12. 13. 13 ndio mzuri inasema. Barikiwa. Ndipo akaletea watoto wadogo. Ili aweke mikono yake juu yao na kuwaombea. Kumbe watoto wadogo wanafaa kufanya nini? Kuwekewa mikono na kuombewa. Na hao ambao wanabatizwa hatari. Si unaona wamekataa Biblia? Hii ni ubatizo pia. Hii ni ubatizo pia tutaona. Na pasta kona kifagio. Hapo kuna maajabu. Sasa mimi nashangaa walisema waliambiwa na nani wafanye hivi? Mambo iko duniani. Na watu batizwa, anaingiza kwa karai. Wana mwingine? Akakuja akabatiza mzee wa kanisa. Ni kubaya. Mwalimu ukiuliza kama ni ubatizo unasema basi nituambie. Akakifagio mbao. Na wewe pia uniamini. Na wewe kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ona mzee wa kanisa unacheza. Yule mzee wa kanisa amepokea yake. Sasa hawa walitoa hii wapi? Hatari sana. Na kweli shetani ameteka dunia sana. Hata mafundisho peke yake tu ameteka dunia sana. Dini nyingi leo ulize tu utasikia mtu anaanza hadithi. Na batizo ni nyingi tu mwalimu wangu. Mahala kwingine tulienda huko Kariowa. Watu wanachemshiwa kichwa ya mbuzi inatengeneza supu. Alafu unapatiwa ile kikombe ya mabati ile kubwa tu. Alafu ukipiga sipi ya kwanza unaambiwa umebatizwa kwa jina la Baba. Ukipiga sipi ya pili unaambiwa umebatizwa kwa jina la Mwana. Ukipiga sipi ya tatu umebatizwa kwa jina la Mtakatifu. Sasa nikamuuliza, na hii ubatizo iko wapi? Rafiki yangu akaniambia, pasta wangu aliniambia. Pasta mwambie. Na maswali zimeanza kuja. Watu waandike maswali. Watu waandike maswali, karibuni sana. Hata yule ambaye anataka kuuliza kwa kipaza sauti amekaribishwa. Kiti iko hapa. Unaweza uliza swali. Ndio. Kweli. Umekaribishwa tu kuuliza swali. Na maswali ni mingi tu unaweza uliza. Naam. Unaweza uliza hata ubatizo huu wa kuzamisha watoto kwa sufuria ilitoka wapi? Ubatizo wa kupita chini ya bendera ulitoka wapi? Ndio. Unajua hata kuna wengine wanatolewa makucha. Kabisa. Unaweza uliza pia hiyo swali. Kweli. Yaani kweli kabisa. Kweli. Najua. Naam. Mimi nilinyunyiziwa maji kwa kichwa. Ukanyunyiziwa maji? Kwa kichwa. Ukafanyiwa irrigation? Nikaambiwa nimebatizwa. Na nilifanyiwa hivyo nikiwa mtoto mdogo. Sikujua ili nilifanyiwa. Nilikuja kuelezwa nikiwa mtu mkubwa. Kweli. Nikaambiwa wewe. Nipo ona wengine wakienda kubatizwa nikauliza. Niende nikabatizwe nikampa. Na wewe ulibatizwa, kitu unahitaji tu ni kwenda tu kupakwa msalaba hapa kwa kichwa. Kweli. Ukumbusho kwa ulibatizwa. Nikauliza libatizwa lini? Nikaambiwa kwa mtoto mdogo. Sasa sikuwa na andiko yoyote ningeweza kuniambia kwamba nilihitaji kubatizwa nikiwa mtoto mdogo. Kweli. Na wengi walifanyiwa hivyo na sikupenda kwao. Na sikupenda kwao.
Sikupenda kwao. Hata wengine ndio walizamishwa ndani ya maji wakiwa watoto wadogo. Sikupenda kwao. Unajua kwamba hakuna andiko kama hiyo. Tena hakujua maana mtoto mdogo hakuna kitu anajua. Hawa nao walitoa hii wapi? Ni kifaa inatandika watu ili waokoe mabatizo ama ni kiboko na maji ya bakuli. Ama ni kiboko kama hii. Hata wana chapana tu. Kipigwa moja umebatizwa. Omondi akafika. Ndio huyo Kamau. Kawera. Tuiri ndio huyo. Ngovo. Kangena. Hii ni ubatizo mwalimu wangu. Hii ni ubatizo tu. Si punishment ya kutokufanya homework. Hii ni ubatizo inaitwa confirmation. Ama kifa imara. Unakuwa uko tayari. Unaambiwa na kunifahamiwa kwa kanisa. Hii ni ubatizo. Je, watu wanafaa kubatizwa vipi? 3:13 Mathayo. Kitabu cha Mathayo 3:13 ubatizo wa kweli unafanana namna gani? 3:13 inasema hivi. Nimekumbuka andiko mtumishi. Weka kamba hapo. Andiko linasema ubatizo, ndio ubatizo na utabatizo. Unaiona hiyo andiko? Ubatizo? Ubatizo ndio ubatizo na Yesu anasema. Nafia 20:28. Haya. 20:28. Wacha niangalie hapa kwa Yohana. Haya, barikiwa. Kuna andiko ambalo linasema Yesu anasema ubatizo atabatizwa na wanafunzi wake wanafaa kubatizwa na huo. Unajua andiko? Wacha itakuja mwalimu wangu. Inapokuja na Yohana wa kwanza 2:6. Nakumbuka hiyo pia. Yohana wa kwanza 1 John 2:6. Inasema hivi. Inasema maandiko. Kumbuka tunaangalia vile shetani amedanganya wanadamu kwa mafundisho ya filosofia na teolojia. Watu wakaanza kuinua mawazo ya wanadamu baada ya kusoma masuala ya dini, wanakuja wanapotosha watu. Watu wamekubaliana na mafundisho ambayo si ya Biblia. Mawazo ya wanadamu wameinua, mapokeo ya wanadamu wamepokea. Ukiuliza hawa watu wapi kwa Biblia, utapata ni mapokeo tu, maana iko kwa Biblia. Sisikie kwanza. Inasema Yohana wa kwanza 2:6, maandiko yanasema yeye asema ya kuwa na kanda yake. Maandiko yanasema yeye anayesema kwamba na kanda ya Yesu imempasa kuenenda mwenye vile vile kama yeye alivyoenda. Tunauliza Biblia, je, katika masuala ya ubatizo Yesu alienda vipi? Kitabu cha Mathayo 3:13. Inasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya. Ndio. Hivyo Yesu akaja yeye ndiye alienda. Si alienda. Na watoto wanafanyaje? Wanapelekwa. Lakini maandiko yanasema wakati huo Yesu akaja. Wapi? Kutoka Galilaya mpaka Yordani. Ndio. Kwa Yohana. Ili abatizwe. Kumbe Yesu alija kufanya nini? Kubatizwa. Na hakupelekwa kufanya nini? Hakupelekwa, alijipeleka. Haya, malizia. Inasema kio Yohana alitaka kumzuia akisema, "Kidani, mimi nahitaji kubatizwa na wewe." Nawe? Nawe waja kwangu. Malizia. Yesu akajibu akamwambia, "Nini? Kubali hivi sasa." Maana kwa kuwa ndio ndivyo tupasavyo kuitimiza yote. Endelea. Basi kamkubali. Ndio. Na Yesu alipo kisha kubatizwa. Maandiko yanasema Yesu alipomaliza kubatizwa mara akapanda kutoka majini. Alikuwa ndani ya nini? Maji. Unaona? Kwa hivyo Yesu alibatizwa ndani maji na akapanda kutoka majini. Kwa hivyo Yesu alipanda kutoka ndani ya nini? Ya maji. Kwa hivyo maji ya bakuli unaweza panda kutoka ndani yake? Utavunja bakuli. Na ya jagi? Jagi utavunja vibaya sana. Unaona? 3:23 mabwana. 3:23 kitabu cha Yohana. Barikiwa. Kama huwezi kubatizwa kwa bakuli, utabatizwa kwa maji na toshanaje? Hiyo tutasoma 3
23 kitabu cha Yohana. Na mwalimu nafikiria hiyo swali aliyeuliza imejibika tayari. Imejibika eh? Mtu anafaa kubatizwa akiwa na miaka mingapi? Haya. Kwanza lazima kuyanajua kutembea ndio nipeleke kubatizo. Hiyo ni ya kwanza. Sasa Yohana 3. Eh. Tatu 23. Ya pili lazima awe anaweza ubiriwa askinjili afanye uamuzi amini. Kama vitu tumesoma maandiko. Haya soma maandiko. 3:23 inasema hivi. Inasema Yohana alikuwa kibatiza huko Ainoni. Maandiko yanasema Yohana alikuwa kibatiza huko Ainoni. Karibu na Salimu. Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Kwa hivyo mtu anafaa kubatizwa ndani ya maji tele. Unaona maji mengi tunafaa kubatiza. Inasema na watu wakamwendea ili watizwe. Unaona? Kwa hivyo mtu anafaa kwenda batizwa ndani ya maji mengi. Kweli. Watu walimwendea kubatizwa. Kwa hivyo watu walienda kubatizwa, hawakupelekwa. Watu walienda kubatizwa na walibatizwa ndani ya maji tele, maji mengi. Kwa hivyo batizo kweli ndani ya maji. Kwani batizo unamaanisha nini? Mwalimu, andiko tumeipata. Haibarikiwa. Ni Marko 10:38. Ndio hiyo, barikiwa ndio hiyo. Inasema Yesu akamwambia, "Nini? Hamjui mnaloliomba?" Ndio. "Mwaweza kukinywea kikombe nikinyweacho mimi?" Yesu akamuuliza, "Mweza kukinywea kikombe nikinyweacho mimi au kubatizwa?" Ndio. "Ubatizo ni batizwao mimi." Malizia. Inasema wakamwambia, "Twaweza." Yesu akamwambia, "Kikombe ninyweacho mimi mtakinywea." Malizia. "Na batizo ndio nibatizwao mimi mtabatizwa." Asante. Kwa hivyo hapo kuna pointi ya kwamba Yesu batizo ambao alibatizwa nao ndio tunafaa kubatizwa na au na. Kwa hivyo Yesu alibatizwa ndani ya maji mengi. Na Yesu akawa amelinganisha batizwa ndani ya maji na kuzaliwa. Tusome 3:3 Yohana. Kitabu cha Yohana 3:3. Kwa hivyo kubatizwa Yesu akafanisha na kuzaliwa maji. Usikie. Inasema 3:3 Yesu akajibu akamwambia, "Nini? Amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili." Kwa? Mtu asipozaliwa mara ya pili. Malizia. Hawezi kuona ufalme wa Mungu. Yesu kamwambia Nikodemo aliyemwendea usiku, akamwambia, "Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu." Kwa njia gani? Nikodemo akamwambia, "Nini? Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?" Hata yeye alishangaa. "Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara pili akazaliwa?" Endelea. Yesu akajibu akamwambia, "Kwa hivyo lazima mtu azaliwe mara ya pili, yani uzaliwe mara ya kwanza na mama yako, alafu mara ya pili uzaliwe na nini?" Malizia. Yesu akajibu, "Amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho." Kumbe unafaa kuzaliwa kwanza na maji na kwa roho. Hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Unaona? Na kuna watu ambao wanaruka hiyo step ya kubatizwa na maji. Wanasema sisi si lazima tubatizwe na maji, tunabatizwa na roho. Hapana. Mtu anafaa kubatizwa kwa maji kwanza, alafu batizwe kwa roho. Nani anabatiza na roho? Unajua watu wanafikiria kwamba mwanadamu ndiye anabatiza kwa roho. Hapana. Mnafaa batizwa kwa maji, na maji ni mwanadamu anakubatiza nayo. Si ndio? Maana yeye anabatizaje? Alibatiza kwa maji. Kwa maji. Lakini ukiona ukienda pale kitabu cha Yohana, natumaini 3:10 kama sijakosea. Yohana 3:10. Ama 13 hapo. Inasema Yesu akajibu akamwambia, "Nini? Je, wewe umwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu?" Kuna fungu natafuta. Yohana anazungumza mwenyewe akisema ambaye anakuja nyuma yangu. Ama ni 3:3 Yohana. Hebu angalia. Tatu tatu inasema Yesu akajibu akamwambia, "Amin amin." Tatu gapi? Kama ni moja. Hebu enda Yohana moja. Yohana gapi? Aenda Matendo ya Mitume 2. Matendo ya Mitume 2:37. Tunataka kuona ni nani anayebatiza na Roho Mtakatifu. Inasema 1:26 nimeiona hiyo. Haya, bariwa ni
ndio hiyo. Yohana 1:26 inasema. Inasema. Yohana akawajibu akisema, "Nini? Mimi nabatiza kwa maji. Eh? Katikati yenu amesimama yeye nisiyemjua msiyemjua ninyi. Ndio? Ndiye yule ajaye nyuma yangu. Malizia. Ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya kiatu chake." Endelea. Hayo yalifanyika huko Bethania. Ndio. Kando ya ngambo ya Yordani. Endelea. Alikuwako Yohana akibatiza. Ndio. Siku ya pili yake akamwona Yesu anakuja kwake akasema, "Nani? Tazama mwana kondoo wa Mungu." Ndio. Aichukua dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo hapo alikuwa anazungumzia nani? Yesu. Yesu. Sasa Yesu ndiye alikuwa abatize kwa nini? Kwa roho. Kwa roho. Si mwanadamu. Sasa ukienda Matendo ya Mitume 2 na ukianza mstari wa 37, hivi ndivyo mtu anafaa kubatizwa. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo watu wameachana na maandiko wakaanza kufuata mawazo yao. Tusome Matendo ya Mitume 2:37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao. Ndio. Wakamwambia Petro na mitume wengine, eh? Tutendeje ndugu zetu? Tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, "Nini? Tubuni mbabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo. Soma mpate ondoleo la dhambi zenu. Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu." Kwa hiyo kwanza tu ya kwanza ukisikia injili unafuamini, alafu tubu, alafu fanye nini? Ubatizwe. Ubatizwe. Baada ya kutubu ubatizwe. Nawe dhambi zako zinaondolewa. Kwa hiyo dhambi yote tumeifanya inaondolewa. Alafu unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kipawa cha Roho Mtakatifu anayepeana ni Yesu. Yesu anabatiza na Roho Mtakatifu. Lakini maji tunabatizwa na wanadamu. Kwa hivyo ukiubiriwa ukiamini unabatizwa. Ndani ya maji unaweza enda kusoma nyumbani kitabu cha Matendo 8 wale vile vipo. Alipomwendea mtu alikuwa anaitwa Towash wa kutoka Kush. Walipokutembea akamweleza habari za maandiko, baadaye yule maji akamwambia, "Aji ndio haya, ni nini kinalizia nisibatizwe?" Towash akamwambia Filipo. Filipo akamwambia, "Inawezekana," na akambatiza. Kisha alipomaliza kumbatiza wakapanda wote kutoka wapi? Majini. Majini wakatoka ndani ya maji. Ndio, kuna watu ambao wamechukua mapokeo wanadamu ubatizo. Leo ukiuza mtu basi kubatizwa gani, anaanza kuchekesha meno. Lakini Mungu kwa sababu mwaminifu anataka tu ya kwamba kama ulibatizwa kwa mtoto mdogo unafaa kubatizwa tena. Na unafaa kubatizwa baada ya kusikia injili ya kweli na uamini, unafaa kubatizwa tena. Kama ulinyunyizia maji kwa kichwa au kubatizwa, kama uliruka moto au kubatizwa, kama ulita chini ya bendera au kubatizwa. Mabatizo ni ndani ya maji mengi. Kwa sababu ya muda tunaweza kusoma swali mtumishi. Alafu tusome mafungu mwisho tumalize. Sasa shetani yako na mpango mbovu wa kuta watu katika neno la Mungu. Na ili kwamba watu wafikie mahali hakulitaja jina Mungu bure. Maana tulisoma Maandiko 7 ikitwambia watu ni heshima kwa midomo ila mioyo yao iko mbali nami na wana bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo na namu ninyi mwaacha ya Mungu na yasha mapokeo yenu. Kwa watu wanaposhika mapokeo yao wanaachana na Mungu, wanaachana na amri za Mungu, na pia Maandiko yanasema wanamtaja bure, wanamtaja bure kwa vinywa vyao. Kwa hivyo ina maana ya kwamba wanavunja amri ya tatu ya Mungu. Shetani anafanya wavunje amri ya tatu Mungu, ambaye anasema usilitaje bure jina Bwana Mungu wako. Amri ya kwanza serikali ya Medi na Wajemi wakavunja. Amri ya pili serikali ya Babeli kavunja. Amri ya tatu serikali ya Uyunani wakavunja. Na bado dunia ya leo yavunja. Bado dunia ya leo inavunja amri ya pili. Dunia ya kwanza. Sasa unafikiria kama hizo serikali za kwanza tatu zimevunja amri za kwanza tatu pia. Unafikiria ufalme wa Ina ambao tarola dunia na ufalme wa mwisho kutola dunia. Kila pale kufuja amri gani? Kwa hivyo shetani yako na shinda namba ya kwanza ambayo iko na amri za kwanza ambazo ni upendo kati ya Mungu na mwanadamu, kati ya mwanadamu na Mungu. Kwa hivyo mwanadamu ili adhirishe upendo wake kwa Mungu
anafaa kushika amri mbao ya kwanza. Upendo wako ama umandamu kwa jirani yake mbao hili. Kwa vile shetani anashinda na hiyo, hako na shida na hiyo. Haya mtumishi. Naam. Swali. Ya kwanza inauliza mtu anafaa kubatizwa akiona miaka ngapi? Si hiyo tumejibu tayari. Hiyo imejibiwa. Hiyo imejibiwa. Enda swali lingine. Mtu akiwa mzima, mtu anaweza kuamini. Anaweza kuamini, anaweza sikia injili afanye uamuzi. Kwa mtoto hawezi wakaamini. Na wale wako na maswali pia wangependa kuuliza na Mike pia. Nasema hivi. Nasema. Je, wakati ule mcha Mungu Danieli alirushwa katika tundu la simba, wale vijana watatu walikuwa wapi? Au walikuwa wamekimbia? Wakati Danieli anatupwa katika tundu la simba, Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wapi? Okay. Natumai natumai ya kwamba tunafaa tuelewe kwamba wale ambao walikuwa natupa Danieli katika tundu la simba, Danieli alikuwa ni mkubwa. Na hapo alikuwa nang'ang'ana wakubwa, yani viongozi waliowekwa katika serikali, si ni kweli? Kweli. Maana Shadrach, Meshach na Abednego hawakuwa viongozi. Hawakuwa wamewekwa. Kwa hivyo hawakutafutiwa makosa, kwa hivyo hawangetupwa. Hawangetupwa. Lakini walikuwa katika ufalme wa Medi na Wajemi, tumeona wamechaguliwa viongozi, alafu Danieli akawa mmoja wa wale wakuu waliowekwa Dario kuwa watawala pamoja na Dario. Lakini hatuoni Shadrach, Meshach na Abednego wakiwa wamewekwa bado. Lakini sasa hawa wanaonea wivu Danieli, maana yeye ndiye mkubwa wao. Sasa wakaanza kumtafutia makosa Danieli. Kwa hivyo wale wengine wangetafutiwa makosa, maana hawakuwa hapo. So natumai hiyo imejibika, watu watasoma Danieli 3. Kweli. Uanzie moja uteremke, Danieli 6. Danieli 6. Uanze moja tu uteremke uangalie vile ilivyokuwa. Uone Shadrach, Meshach na Abednego hawakuchaguliwa kwa viongozi, kwa hivyo hawakutafutiwa makosa hapo. Danieli ndiye alikuwa anatafuta makosa ibada inaposimamishwa ya uongo. Sawa. Danieli akisimamia watu wa mwisho duniani, kipindi cha mwisho duniani, watatafutiwa makosa katika sheria ya Mungu wao. Sasa kuna swali lingine. Kama kuna ambaye umepokea, naomba tusalimiane hewani na Yesu asifiwe. Amina. Nisalimiane jameni, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kama kuna mtu ako na swali miongoni mwetu, tafadhali njoo uliza swali tu. Njoo uliza swali. Hii ni mkutano, iko na uhuru. Iko na uhuru wa kusikiza la Mungu na kufanya uamuzi wewe mwenyewe. Ukiwa na swali, umeruhusiwa kuuliza swali. Sasa ningependa kabla tuombe nisome andiko moja kitabu cha Mathayo 11 nipe 28 mtumishi mpaka 29. Ushetani ametanya dunia siku ya leo, na watu wengi wanafuata nadharia zao, si yale ambayo yameandikwa. Ukiwa chochote ambacho mnafanya katika kanisa lenu, unafaa uulize, je, ni andiko gani linakubali tufanye hivyo? Hama tufuata mawazo yetu? Maana Mungu angependa tufuata maandiko vile inasema, si vile ulipata ikifanyika katika kanisa lenu. Maana watu wengi wanafuata kile ambacho walipata kikifanyika na watu wa familia zao, watu wa kanisa yao, watu wa dini yao. Mchungaji vile anawelekeza wanafuata hivyo. Lakini waulizi, je, imeandikwa wapi tufanye hivyo? Imeandikwa wapi ili tufuate jambo hili na hili na hili? Lakini Mungu angependa na ili kwamba maandiko yawe msingi wa imani yetu. Maana maandiko yanasema Warumi 10 mstari wake wa 17 ya kwamba imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu tunafaa kusikia ili tujenge imani yetu katika neno hilo. Gani? Waefeso 2:20, maandiko yanasema umejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Kwa hivyo msingi wetu unapaswa kumejengwa katika msingi wa mitume agano jipya na manabii agano la kale, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kula pembeni. Na ndio maana Yesu anatuita tufundishe yeye mwenyewe, na ili kwamba tusije tukafuata mawazo yetu na mapokeo ya wanadamu. Nipe 11:28-29 kitabu cha Mathayo. Inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao, ndio, na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Malizia. Jitieni nira yangu. Yesu
sema tujitie nira yake. Mjifunze kwangu. Na Yesu anataka tujifunze kwake Yesu. Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nanyi? Nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hivyo Yesu anatuita ili tujifunze kwake. Tujifunze katika neno lake. Na kama ni ombi lako ya kwamba Bwana akusaidie ili kwamba uzidi kujifunza kwa Kristo katika nake. Na katika mtano huu uzidi kujifundisha mambo mengi ambayo labda hujui ama unazidi kukumbushwa. Nione kuisha mkono. Unasema nataka Bwana azidi kunisaidia na ili kwamba nizidi kujifunza miguuni pake. Nizidi kuelewa kweli za Mungu zaidi na nizidi kukumbusha hata mambo ambayo nimesahau. Kwa ishara mkono basi tusimame tuombe. Tusimame tuombe. Ninashukuru kwa ajili ya kuhudhuria kwenu na ninawasihi kwa unyenyekevu mkubwa simkaribie tu hata tuombe. Simkaribie tu tuombe. Hata walio kule mbali usiongope mpendwa. Usiongope. Karibia tuombe tu. Bwana anatupenda sana na angependa hata tunapoomba pamoja Mungu atasikia na atasikilia chetu. Najua maisha kipindi hiki ambacho tunaishi ni magumu na maisha yanakuwa magumu kwa sababu mwanadamu ndiye anaamua kumwasi Mwenyezi Mungu. Na kama mwanadamu anaweza kuamua kutubu na kumrejea Mungu, Mungu anaweza hurumia dunia hii. Anaweza hurumia hata eneo hili la Meru. Lakini Mungu kundi lake ni kwamba neema yake itoshe kila mmoja wetu na kusaidia. Na ili kwamba mapenzi yake idhirike na tendeke katika ulimwengu. Kwa hivyo karibie tu wale walio kule mbali na waona tadhali. Karibieni tu tuombe na Mungu awabariki sana. Karibieni. Mtumishi zaidi saidia mtumishi mwingine hapa. Kuna kitu anataka kuweka mwambie kueleze tu. Haya. Kwa hivyo nataka tuombe na ile kwamba tumalizie pale. Alafu tunapoomba ninajua ya kwamba kuna watu ambao wanazidi kujifunza ukweli na wanazidi kuomba Mungu awasaidie. Na hata mimi nitazidi kuombea. Kama ungependa hii kwamba kipindi ambacho tunaishi unaona kwa kweli ninahitaji Mungu katika maisha yangu. Yeye kwa ishara kwa unasema mimi katika maisha haya nahitaji hakika nahitaji Mungu. Nasema mimi nahitaji Mungu katika maisha haya. Najua maisha bila maisha haya bila Mungu kumhusisha katika maisha yako kwa athari kubwa. Unasema mimi katika maisha haya nahitaji Mungu katika maisha yangu. Kwa ishara mkono tunaomba. Baba yetu uje mahali pa chumbi godi jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya watu hawa ambao waaminifu walikuja Baba mbinguni bila kulazimishwa ili wasikie neno lako. Na wamesikia neno lako wanazikuona vile shetani ameteka dunia, ameleta mambo ambayo hayafai mpaka mafundisho ya uongo ya filosofia hata theolojia potofu imefanya watu wengi wafikie mahali pa kuachana maandiko na kuinua mawazo yao kuliko vile Bwana unasema katika neno lako. Lakini kwa sababu unazidi kutufundisha kila siku, Bwana endelea kusaidia wote wanaendelea kusikiza ujumbe. Leta ushawishi ndani yao, wasaidie kuelewa na ili kwamba wanapofanya uamuzi wa kukuamini na kuamini neno lako, Bwana ukubariki na ukawaandae kwa ufalme wako na kwa ajili ya uzima milele. Kumbuka kanisa lako ulimwengu mzima. Endelea kuleta usha na matengenezo miongoni mwa watu wako, hata nao mpenda kuokoa kipenzi duniani. Saidia kila mmoja toka yule mkubwa mpaka yule mdogo kwa ajili utukufu wa jina lako. Zaidi mna tunapopumkana jioni hii, Bwana bariki kila mmoja, tujalie nafasi nyingine ya kesho ili tuendelee kujifundisha zaidi na kuzidi kuelewa ukweli wako. Asante kwa kila mmoja na kumpa nafasi kuja kusikiza. Kesho leta watu wengi zaidi kusikiza lako. Na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo naomba na atakushukuru. Amen. Bwana wabariki, neema ya Bwana iwatoshe. Na kama miongoni mwetu kuna wale ambao ni waadventista sabato, nina kwa situ kwa kidogo tu mtumishi kama kuna sabato ambao wako miongoni mwetu, tafadhali ninaweza kuomba tu mbaki kidogo tu dakika mbili tuweze tunaweza kuomba pamoja, tunaweza sema mambo mawili. Unaweza kuja hapa tu. Asante. Barikiwa. Mwandifensa ba. Kuja.
wako.